Mbele yenu tumewaletea mada nzuri sana. Kwanza niulize, wangapi wanapenda utamu? Wanaopenda utamu? Naona wengi, kila mtu anapenda utamu. Haya, wanaopenda sukari? Asanteni kwa kuwa waaminifu. Yaani kama Yesu angekuwa anakuja leo, nyie ni wasema kweli, na siti yenu mbinguni, msemo wa Pastor Bihene. Sasa siku ya leo tunajifunza kushinda uraibu wa sukari. Hebu mwambie mwenzako, ulikuwa unajua kwamba sukari inaleta uraibu? Wengi tulikuwa hatujui kwamba sukari inaleta nini? Uraibu. Sasa leo tutaichunguza sukari, tutaichambua juu mpaka chini, na tutachambua aina mbalimbali za sukari na namna ambavyo zinaweza kudhuru miili yetu. Sasa leo nina marafiki zangu hapa. Hawa ni marafiki zangu, nimewaalika kutoka shule ya Gilgal. Huyu anaitwa Miriam. Miriam, hebu wasalimia washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anayefuata anaitwa Raymond. Raymond, wasalimie. Bwana ni mwema, watu wa Mungu, na wakati wote. Amina sana. Na huyu pembeni yao ni rafiki yangu, anaitwa Mwalimu Kinyunyu, ni mwalimu wa sayansi. Karibu, wasalimie. Bwana ni mwema na wakati wote. Amina. Sasa tunachoenda kufanya leo, tunaenda kuwaonesha namna gani aina mbalimbali za vyakula zinaweza kuongeza kiwango cha sukari kwenye mwili. Na hii tunaipima vipi? Tutawaonesha namna gani hivi vyakula vinaweza vikaleta mabadiliko katika zoezi hili. Hii practical tutakayofanya hapa, hii ni practical ya kisayansi, inaitwa food test. Kwa hiyo kiwango cha rangi kinaamua wingi wa sukari iliyo ndani ya chakula. Kwa hiyo katika kila chakula tutaweka kiwango sawa na tutapima. Rangi itakayobadilika zaidi kwenda kwenye wekundu, orange, hiyo inamaanisha hiki chakula kina sukari nyingi. Lakini chakula ambacho hakina kiwango kikubwa cha sukari, maana yake rangi yake haitakuwa kubwa. Sasa leo tuna vyakula gani hapa? Mwalimu Kinyunyu, tuna sample gani za vyakula? Asante. Tuna sample ya unga wa dona iko hapa, lakini pia tuna sample ya sukari ya nyumbani tunayoitumia, lakini pia tuna sample ya unga wa sembe iko hapa, lakini pia tuna soda hii hapa, lakini pia tunao Benedict solution ambayo itatusaidia kutesti ama kufanyia jaribio kuona kilichomo ndani ya vyakula hivi. Asante. Nashukuru sana. Sasa mwalimu na wanafunzi, hebu anzeni kutesti. Soda itakaa wapi na sukari itakaa wapi? Asante. Soda bwana, tumekuja na test tube ama vifaa vya kujaribia. Soda yenyewe itakaa kwenye test tube hii ambao ninao mkononi. Kwa hivyo vijana wangu, fanyeni kazi yenu, wekeni kiwango kidogo cha soda ndani ya hiyo test tube. Sawa. Sasa wakati wakiendelea, tuendelee kuelewa kuhusu sukari. Unajua, katika kitabu cha Mithali 25 fungu la 27, Biblia inasema usile asali nyingi kupita kiasi. Unajua, hii sukari tunayotumia leo imegunduliwa miaka ya 1600, kiasi kwamba ninafikiria kama Biblia ingeandikwa miaka hiyo 1600, huenda tungeambiwa usile sukari nyingi kupita nini? Maana yake kabla hiyo miaka 1600 kitu kilichokuwa kinatumika kuongeza utamu kwenye vyakula kilikuwa ni asali. Na ndiyo maana Mithali 25:27 akasema usile asali nyingi kupita kiasi.
Sasa mwitikio wa ubongo wako unapokula vyakula vya kawaida, tuashumu labda ni maharage, ni ugali wa mtama, tuashumu labda ni mboga za majani, unapozitumia na ukawa unakula mara kwa mara kwa kurudia rudia bila kubadilisha, yaani wewe leo ni ugali, maharage, mboga za majani kila siku, kiwango cha homoni inayoleta furaha huwa inapungua, dopamine inashuka, hata kama utaongeza kiwango cha hicho chakula. Kwa nini? Mwili unazuia hisia za raha zinazotokana na chakula ili kukuhamasisha wewe kubadilisha mlo wako. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Lengo ni nini? Mtu apate virutubisho kamili kutoka katika makundi aina mbalimbali ya chakula. Kwa hiyo huu ni ubunifu Mungu aliouweka, ili leo ule mtama, kesho ule uwele, kesho ule nafaka nyingine, ili mwili upate virutubisho vyote unayohitaji. Najua wakimaliza tutakuja kuangalia matokeo. Kwa hiyo endelea kusikiliza kwa makini. Sasa tofauti na vyakula vya kawaida, sukari inaleta majibu tofauti kwenye ubongo. Mwitikio wa ubongo kwa sukari tunaita kushauka, yaani mwili unakuwa na shauku na hamu. Kwa hiyo sukari inapandisha kiwango cha dopamine, ile homoni inayoleta kufanya wewe ujisikie raha. Sasa ukiongeza kiwango cha sukari na ukaila mara kwa mara, tofauti na vyakula vingine vya kawaida ambapo dopamine hushuka, sukari huwa inaongeza kiwango cha nini? Cha dopamine. Kwa hiyo hisia za raha kutokana na sukari inaenda sambamba na kiwango cha sukari wapi? Mwilini. Matokeo yake ni nini? Mtu atatamani sukari zaidi na zaidi ili kujisikia raha, lakini kiwango alichotumia jana hakitamtosha, atatamani aongeze kiwango kingine zaidi ili kuweza kupata nini? Kupata raha ya sukari. Sasa kuna jaribio moja kubwa sana maarufu duniani la kisayansi lilifanywa na Dr. Serge Ahmed kule Marekani. Hii walichukua panya. Mnajua panya na binadamu kuna sifa nyingi kibiolojia tunafanana. Sasa hawa panya walianza kulevywa kwa cocaine. Yaani walipigwa cocaine, sindano za cocaine mpaka wakawa waraibu wa cocaine.